Nayo kampuni ya Mars Wrigley Kenya iliyoko katika eneo la Athi River imesherehekea miaka 10 ya mpango wao ya ujasiri amali uitwao Maua. Kampuni hiyo imetengeneza ajira kwa watu 1,600-1,700 kati yao wakiwa ni wanawake katika mfumo wa ekolojia maalum inayowalenga wanaoishi katika maeneo duni huko wakiangalia namna za kuweka pesa mifukoni mwao. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amehudhuria hafla hiyo na kuisifia hatua ya kuwapa ajira kina mama haswa tokao mitaa ya mabanda. You tell us how many young people you employ, or you take an intern or train them. On that, we can also give you tax rebates. And this is something we are discussing with the county assembly to see how many of our people can be taken in these industries.